Hii tabia ikome kabisa. Kuna hasa wengine unakutana na wao. Wanaanza kugagua mtoto wako. He, huyo ni wako? Wow, ni karembo. Na kamechukua sura ya babake. Uoni weupe ni wangu? Uoni hata hiyo uso? Uwezi fananisha vizuri. Oh, amechukua sura ya babake. Mrembo, what do you mean? Kwani babake ni mrembo? Babake ni mrembo? Shai muona? Hata kama umemuona ni mrembo? Stop. I'll have to make the matter worse. Una add. Next time, usalito ni karembo lakini kanafana na babake. We, embu koma. Sumbuliwa na finance bill. Si mtoto wangu venye anafanana na babake. Ati nisilale class. Huku kuna kuanga na classes. Hey, koma.